This site is set on 75 acres of land, and this is our master plan. We have generated that 2 plots. Total of master plan that 2 plots, ranging from 0.5 hectares to 1 hectare. Total of 60 acres, ready for investors. We are doing this one, which involves 4 warehouses. This is the idea of it. And out of the 4 houses, we have 2, each that's 750 square meters for medium size and large investors. Then we have 2 more, each 1875 square meters, which are looking at small, medium, and the aspas. Yeah. Then this is the view. Our gate will be somewhere here. And this is what we are viewing. And then now we are actually phase one of the project. Thank you, sir. On the ground, we have done some crosswalks, approximately 10%. We experienced harsh environmental conditions, the flooding. But now we have been able to cut away all the soil, and the government is already working on the foundations. Mr. Abu, Mheshimiwa Rais sasa ataenda kuzindua rasmi siku ya leo. Tupige makofi jamani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa tuelekee upande wa pili aweze kutumbua rami kumbuka midiogeki seremoni kwa kiigizeni ili kuweza kuiminisha sasa mijengo iweze kuanza tijani. Basi ninaomba tuweze kupewa ruhusa kwa Mheshimiwa Rais akaingie kwenye tinga tinga hili. Thank you.
basi nilitonga wananchi tuweze kusonga kwenye kijukwaa kidogo hiki. Tukabilie tu upande huu. Haya. Huyu jamaa ananiambia off day nikipata nafasi. Nikuja hapa. Na tutakaribisha mheshimiwa rais kwenye jukwaa hili dogo. Tupige makofi kama ni kumsogelea mheshimiwa rais kwa kuweza kuzidia ahadi hii. Kwa sababu mwanani tutafurahi sana siku ya leo kama tunaweza nisi. Wende tu. Haya. Watu wa Kenya mjambo. Malizana na first phase itisha ama idumisha ile tunafanya saa hizi. Ni kuendesha program ya kukamilisha mazungumzo pamoja na negotiation na Wamarekani, na mimi naamini ya kwamba kabla ya mwaka huu we will have a firm agreement between us and the American government so that we can export products from Kenya iende kule Marekani. Tunaelewana jameni? So hii kazi, wewe contractor, tumekubaliana hii kazi ni ya siku ngapi? Tamaliza lini hii kazi? 3 months. Huyu jamaa amesema miezi mitatu. Hii kazi atakuwa amenyorosha hapa, amejenga sheds ambazo tunahitaji. Na mimi nataka niwaambie wizara, sasa nyinyi mumesema muna advertise lini mambo ya investors ya kuja hapa Sagana. Next week tunaweka advertisement ya wale investors watakuja kuwegeza katika sehemu hii. Ndio tupange ajira ya watu wa Kenya, tupange ajira ya watu hapa Sagana na watu wa Kirinyaga. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Mnasema tuendelee namna hiyo? Ngambo ile tunaweka pia ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park. Governor wetu na county government wameweka 250 million, sisi tutawapatia 250 million ya kuweka sehemu ile. Hapa tunaweka milioni 500 kuhakikisha kwamba sehemu hii inasonga mbele. Wakati tunazungumzia mambo ya industrialization, mambo ya value addition, mambo ya agro processing, we must create the infrastructure necessary for us to facilitate agro processing, value addition, manufacturing, industrialization. And what we are doing here with this facility is one such effort to make sure that we have infrastructure that will support our agro processing so that we can add more value to our farmers and we can create more income for our farmers. That is why we are committed to this exercise. Watu wa Kirinyaga mnasema tutashirikiana pamoja kufanya hii kazi? Si nyinyi ni wakulima? Sasa ile products yenu ya nyanya, ile products yenu ya avocado, ile products yenu ya majani chai, all the other products that you're growing here, kahawa, na mchele. Sasa tutawapatia facility hapa ya kufanya packaging, ya kuongeza hata na mandizi, tuhakikishe ya kwamba Kenya ile ingine wanatakia.